Tuelekee kwenye taarifa ambapo inahusiana na mkasa wa moto ambapo wachuuzi katika soko la Gikomba hapa jijini Nairobi na lela Kibuye jijini Kisumu wamepata hasara kubwa baada ya moto kuteketeza masoko hayo. Visa vyote viwili ambavyo vimetokea kwa wakati tofauti vimetokea usiku wa kuamkia leo. Mwendo wa saa 2 za usiku wa jana, wakati wachuuzi wa soko maarufu la Gikomba walikuwa tayari kufunga kazi, ndipo moto huo ulipoanza. Wafanyabiashara wanaripoti kusikia mlipuko katika mojawapo ya vibanda vya soko hilo. Kabla moto kusambaa hadi eneo la daraja la Shauri Moyo. Hii stima hii ndio ilikuwa pale kaja stima. Wakati ilianza stima tukaona moto inaanza. Tukazinga namna tukajaribu kupiga nyanda watu wa wafawa au kuja. Tafadhali gavana kama tuko na gavana akuja aone tu mwenyewe na macho. Tumechoka. Kama ni kusudi ya kubomoa hizi manyumba watuambie. Mwenyeji wakachukua hatua za kuzima moto ili kunusuru mali yao. Baada gari zima moto kushindwa kuingia vibandani kutokana na wembamba wa barabara za soko hilo. Kutokana na hali hii wachuuzi wa soko la Gikomba wamesalia wakikadiria hasara waliopata. Na wachuuzi wa soko la Kibuye mjini Kisumu waliamkia hasara na huzuni baada upande mmoja wa soko hilo kuteketea. Yabeiwa mwanamke mmoja alijifungia ndani ya duka moja la soko hilo na kujiteketeza moto. Mwanamke huyo anadaiwa kujitoa uhai baada ya kuachwa na mpenziwe. Huyo mama bila alikuwa ndani tulisikia kilia na moto umelipuka. Basi tukaanza kufunja mlango, ilikuwa mlango ya steel door. Bila ilikuwa steel door, ilikuwa ngumu vile tunaweza funja hiyo mlango. Sasa ilibidi hizo manguo na mali ilikuwa ndani au ichomeke. Jumla vibanda 6 vilivyo na zaidi ya biashara 10 viliteketea. Hii ni mara pili kwa moto kuteketeza sehemu kubwa soko hilo katika muda usiozidi mwaka mmoja. Agnes Penda, KTN Leo.